Kwa majina mimi naitwa Branton Colimo na nimetoka shule inaitwa Elect Visionary High School. Na mimi ni artist. Nimechora hii paint kwa kutumia frame kama hii mbao. Alafu nini acrylic ni hizi paint. Alafu hizi hii canvas ni nguo. Nimetumia paint. Alafu kwa support napati wanga support na organization fulani inaitwa Uweza Art. Na kwa hao wenye ni artist hapo nje wasijifiche, watafute Uweza Art iko Olympic Estate. Welcome back katika kuza talanta . Na nipo na kipaji kingine hapa lakini kitofauti sana. Yeye ni mchoraji. Ndio tutasikia story yake na kidogo ni aje alianza. Mambo? Niko fiti. Mzima kabisa . Mzima. Jina unakuita nani? Mimi naitwa Branton Colimo. Ama nickname naweza niita CBY Rasto. CBY Rasto. CBY. Uko form ngapi na unasomea shule gani? Mimi niko form 3 nasomea Elect Visionary High School. Na iko located huko Makina na kuna branch yake Mashimoni. Kitu umefanya tukae hapa mimi na wewe ni about art . Nataka tupige story about it. Kwanza ni wewe umechora? Ni mimi ndo nimechora. Idea unatoanga wapi? Idea natoanga kwa maybe video nimeona ama kitu nimefikiria ama ndoto ama maybe kitu nimeona tu kwa picha. Sasa shule kuna masomo, kuna games. Sasa time una balance aje kusoma alafu kuchora? Kwa shule yetu hakuna art club. Tulikuwa tunapanga tu kuanzisha art club. Sasa mimi nachoranga home. Sasa zingine naenda kuchora kwa organization inaitwa Uweza Art. Iko located huko Olympic Estate. Na wana support all talent. Kuna karate, kuna art, kuna music, kuna sports. Wazazi wana support chenye unafanya na walimu pia wana support? Kwa wazazi hapo naweza sema wanani support, lakini kwa walimu hapo sizi sema kwa sababu shule yetu hakuna art club. Na ndio tulikuwa tunaanzisha, nataka kuanzisha juzi. Changamoto gani unapitia katika hii sanaa yako kuchora? Changamoto unapitia ni hizo equipments kama brush, paint ni expensive. Sasa kununua ni ngumu. Hizo ndo changamoto napitia. Hii picha ndo ikuwe hivi. Umetumia nini na nini na nini? Nimetumia ka frame. Na nikatumia canvas hii ngo iko hapo. Na nikatumia ni paint inaitwa acrylic paint. Shule kama venye nimekuambia kuna sports. Mbona wewe kuingia katika sports ukaamua acha mimi nichore? Sasa kwa art ni kama saa ni kama life yangu juu art ni talent ya familia. Na pia mimi nimefurahia na hiyo. Ndio kwa maana niliamua kuchagua. Majaji soko wamekuambia uimprove wapi na nini ukifanya utakuwa better? Wameniambia nipate kusign nini art yangu na ni record video nionyeshe evidence ati najua kuchora. Sasa kama anaweza support, naomba tu support kwa hizo equipments kama brush, rangi, canvas na frame and support tu na kwa market. Naomba tu ni support nikuwe market yangu ikuwe fiti. Nisikuwa ati nawari kila saa ati school fees. Sasa unachora nini na nini na nini na nini? Sasa mtu for example akipiga picha hivi akupatie, unaweza mchora? Naweza. But kulingana na sharpness ya camera. Juu unajua camera haiko sharp, siziona vizuri. Sasa lazima ikuwe sharp. Tunazona vizuri. Kwa hilo organization umeniambia, hapo ni kazi unafanya, unachora, unalipwa, ama inakuwaje? Ni organization inachukua toro, wako na talent. Sasa wana support. Sasa kama mimi art, nikisell, wanachukua hapo 40%, mimi nachukua 60%. Alafu na benefit kwa hiyo 60%. 60% sasa ndo kidogo na gao unapeleka shule. Na kama wewe ni mwanafunzi hakupati pesa direct. Unajua vile mwanafunzi anafikiranga akiona pesa. Sasa wanikanga tu kwa account. Alafu wanakusupport kwa shule. Mpaka time utapata ID ndo unaweza patiwa do.
Sa, after shule, unataka kuendelea na uchoraji ama uko na akili nyingine? Mimi after shule nitafanya hii course. After shule nilikuwa na dream ya kufanya architect. But that siziacha kando. Naendelea tuna request idasa. Thanks for your time. Ama kuna swali sija kuuliza na ungependa kusema? Napenda kusema kwa au artist wako hapo nje, wasijifiche, waonyeshe talent zao. Talent saa zingine inakupeleka mbali, haikufichangi saa zingine. Sa hiyo ndo naweza sema tu.